ndani ya ZEZETV tuko na mgeni. Mgeni wetu ni Mark, ambaye Mark ni mtaalamu wa kucha, anaenda kutuelezea kuhusiana na rangi za Lavy na polish. Markrose msemwa. Nimekuwa kwenye taaluma hii ya utengenezaji kucha kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Nimetumia products nyingi sana ambazo zinasifika sana duniani. Lakini hivi karibuni nimekuja kutumia product ambayo iko vizuri sana na imenishangaza kwa kweli kuona kwamba ni ya Kitanzania, ni ya Mtanzania mwenzetu hii. Product hizi nyingine ni rangi za Lavy. Wateja wangu wamezipokea vizuri sana. Zinakaa vizuri sana kwenye kucha. And kinachonishangaza ni ile inavyokauka haraka. Kwa maoni yangu naweza nikasema kwamba inaingia moja kwa moja kwenye soko la kimataifa kwa sababu ni miongoni mwa rangi zilizo bora. Pamoja na upya wake, kwa kweli imepokelewa vizuri sana kwenye soko na hasa sana juu ya vile wateja wangu wanavyoizungumzia kwamba ni rangi ambayo inadumu kwenye kucha. Leo ningependa pia nizungumzie namna bora ya upakaji wa rangi za kucha, kwamba ni lazima vitu kadhaa vipitiwe kabla hata hujapaka ile rangi yenyewe ya kucha. Kitu cha kwanza kabisa ni lazima kucha ziwe safi. Uzisafishe kucha kwa umakini mkubwa. Just in case kama kucha zako zina mafuta, ni vema ukaziosha, ukatoa yale mafuta kabisa ili kusiwe na dalili yoyote ya mafuta. Make sure unatumia base coat. Very important. Base coat kwa sababu ina protect kucha zako na ina virutubisho vya kucha na imewekwa maalum kwa ajili ya kuifanya rangi idumu kwa muda mrefu. Usichukue tu rangi na kuipaka moja kwa moja. Kitu cha pili ni lazima upake rangi koti mbili. Itakumbukwa kwamba ukipaka rangi koti mbili ndio rangi halisi unayoiona unaipata. Unapopaka rangi ya kucha ni lazima uweze kuiseal vizuri huku mbele. Usipake tu moja kwa moja halafu kaacha hivyo kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa maji kuweza kupenya katikati ya kucha na rangi. Tatu na cha mwisho ni lazima uweke top coat. Top coat inalinda rangi ya kucha isitoke mapema, na hata kama kuna baadhi ya uchafu na nini unafika unagonga tu kwenye top coat ile, kisha rangi inakuwa imebaki salama kabisa. Ya somo letu la leo juu ya upakaji na utumiaji wa rangi za Lavy nail polish. Umeelewa jinsi ya kuanza na nini, umaliza na nini katika upakaji wa rangi na rangi iwe bora. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Tafadhali endelea kusubscribe ZEZETV. Usiache kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 820 Fashion, Snapchat Shamim 820, Periscope 820 Fashions au Shamim. Karibu sana, endelea kuangalia ZEZETV. Chao chao. Bila shaka umeelewa, umeenjoy na kupata preview cut.
Nimetirika hoyo. Lakini deposit ndio lile lilotaratibu. Sawa. Twende.